vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahi sana Bwana ametupa neema ya kuwepo nyumbani mwake leo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nisikilize kwa makini. Tumekuwa na wiki ambayo imekuwa na snow. Kunapokuwa na snow, uwezekano wa kupata ajali ni mkubwa sana. Na ndio maana hakuna kitu hatari sana kwa kila mmoja wetu hapa ndani kama kumzoea Mungu. Yaani tunazoea kiasi maji tunaweza tukasahau kumwambia Bwana asante ile ya kweli kweli. Kila tunaporudi nyumbani, kila tunapokwenda kufika kazini, kila unapokwenda dukani unafika, unarudi nyumbani unafika. Tunaweza tukazoea tukadhani kwamba ndio maisha. Kumbe mkono wa Bwana unatembea juu yetu. Kiona mume au mke ameenda kazini amerudi, mkono wa Bwana uko juu yake. Haleluya. Kiona mtoto ameenda shule amerudi, mkono wa Bwana uko juu yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uzima leo. Kuna wengi hapa ndani hatufahamu jana. Tulipata simu juzi Jumatatu, tulipata simu. Msaidie kuzima hii feni na hii feni hapa. Tulipata simu juzi Jumatatu. Ni simu imetoka kwa mke, nisikilize kwa makini. Mke wa bishop aliyekuwa anahubiri hapa Jumapili. Amen. Akapiga simu Ijumaa jioni. Alipigia mimi hakunipata. Alikuwa anatafuta namba ya Pastor Nuno, alikuwa hajaipata, akaitafuta baadaye akaipata. Akapiga simu kutufahamisha kwamba bishop alipata ajali Jumanne. Maneno yaliyoniogopesha ni haya. Anasema tumuombee Mungu amsaidie na kumponya. Asipofanya hivyo Mungu, itakuwa ni hatari, itakuwa ni shida sana yeye kutembea tena. Itamchukua Mungu bishop kutembea tena. Kumbuka bishop ana umri mkubwa sana. Ameshaendesha gari miaka mingi sana. Kama hatufahamu ushuhuda wa bishop, hata kama ni mtoto wa mchungaji, yeye aliachaga wokovu akiwa kijana. Akawa tu kijana wa mtaani na mambo yake na shughuli zake na vurugu mbalimbali mpaka Bwana alipomkamata tena. Kama ni barabarani anajua sana kuendesha gari. Maandiko yanasema mshtaki wenu ibilisi. Nasema mshtaki wetu ibilisi kama simba aungurumai. Huzunguka zunguka akitafuta. Tafsiri nzuri inasema he walks about looking for an opportunity to devour you, to destroy you, to destroy you. Anatafuta nafasi, kama anaweza kabahatisha nafasi ya kukuharibu wewe, nafasi ya kukufanyia ubaya wewe kwa njia yoyote ile, ikiwa ni kwa njia ya ajali, ikiwa ni kwa njia ya chakula, ikiwa ni kwa njia ya mapepo, ikiwa ni kwa njia yoyote ile. Anatafuta tafuta nafasi ya kuweza kutuletea magumu na matatizo. Lakini Bwana anatulinda. Haleluya. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uzima tulionao. Hebu muangalie mke mwenzako, mwambie namshukuru Mungu sana kwa kuwa uko hapa. Usinong'one, mwambie mwenzako asikie vizuri, mwambie namshukuru Mungu upo hapa leo. Namshukuru Mungu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Tunapenda kuangalia maandiko ambayo yatatuongoza pia kwenda kumtolea Mungu sadaka. Nitakuwa na ujumbe ambao utakwenda
mpaka mwisho tutamtolea Mungu sadaka mwishoni baada kuwa nimemaliza. Somo la leo ambalo lina sehemu ya kwanza, sehemu A na sehemu B, linasema making effort to fully obey God's laws. Kutia bidii kufuata na kutii sheria za Mungu. Hebu ninaomba tuseme kwa Kiswahili pamoja, kila mtu mwenye mdomo tuseme kwa pamoja, kutia bidii kufuata na kutii sheria za Mungu. Hebu tuseme moja, mbili. Kutia bidii kufuata na kutii sheria za Mungu. Tuseme tena. Kutia bidii kufuata na kutii sheria za Mungu. Tuseme mara ya mwisho tena. Kutia bidii kufuata na kutii sheria za Mungu. Sehemu ya kwanza nataka kuzungumza kuhusu uaminifu wetu katika kuifuata sheria ambayo Bwana aliweka ya kumtolea fungo la kumi na sadaka. Haleluya. Amen. Sehemu ya kwanza nataka kuzungumza kwa kifupi niwezavyo sheria ya kwanza ambayo Bwana aliweka ya kumtolea Mungu sehemu ya kumi na sadaka. Hapa ndani tuna mchanganyiko wa watu. Hapa ndani tuna wale ambao wamekwisha kuielewa hii sheria na wanatembea wakifuata hii sheria, maana wanaamini kabisa ya kwamba Bwana aliamuru sheria hii. Lakini pia tunao watu ambao yamkini bado wanapata shida kutii sheria hii ya kumtolea Bwana sehemu ya kumi ya mapato yao pamoja na sadaka. Ziko faida na ziko hasara. Zipo faida na zipo hasara za kuto kutii sauga sheria hii ya kumtolea Mungu sadaka na sehemu fungo la kumi. Hii ni sheria ambayo imetusumbua kwa muda mrefu watu wengi. Maandiko ukiangalia yanakupa mistari zaidi ya 2000. Nisikie tena. Mistari zaidi ya 2000 inayozungumzia fedha ndani ya Biblia. Kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya, kuna mistari zaidi ya 2000 inayozungumzia fedha. Yaani ni mistari mingi ambayo inazungumzia fedha hata kuliko mistari inayozungumzia msamaha wa dhambi, inayozungumzia kuhusu imani ya kumwamini Mungu, inayozungumzia kuhusu uponyaji. Bwana anazungumza zaidi kuhusu fedha. Kwa nini? Kwa sababu fedha inaweza kutufanya tukagombana na watu au Mungu. Mtu anaweza akawa ndugu yako mpaka pale atakapokuwa amechezea pesa zako. Uongo kweli? Kweli. Rafiki anaweza akawa rafiki mpaka pale ambapo ataanza kukuibia. Maandiko yanasema kupenda fedha ni chanzo cha uovu. Ha? Tena anasema uovu wote. Anasema the love of money is the beginning of all evil. The love of money is the beginning of all evil. Kupenda pesa, kuipenda pesa, kuipenda fedha ni chanzo cha maovu. Nisaidie kumaliza maovu yote. Nisaidie kwa nguvu maovu. Hebu kwa sababu jamani, maovu yote. Sasa ukiona Biblia inasema kwamba kupenda fedha
ni chanzo cha maovu yote. Hapo lazima tufundishane vizuri watu wa Mungu. Maana tusipofundishana vizuri, kuna baadhi yetu tunaweza tukaendelea na tabia au tukaendelea kuruhusu vitu ambavyo vinaweza vikatuingiza kwenye uovu na Mungu, uovu na watu. Sasa nikirudi kwenye sehemu ya kwanza ya sadaka, fungo la kumi na sadaka, kitabu cha Malaki sura ya tatu, tutaanzia pale kuanzia mstari wa tisa. The book of Malachi, chapter number 3. The book of Malachi, chapter number 3. I want Davins to stay there with Uncle. I want Davins to stay right there with Uncle. Mtu anisaidia kumwita Davins kukaa pale pamoja na aweze kujifunza. Malachi, kitabu cha Malachi sura ya 3 mstari wa 9 unasema hivi. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili zima. Mstari wa kumi, tutakuja kurudia baadaye. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Sasa nilikuwa nimezungumza Jumapili iliyopita kwamba hii version ya Biblia tuibadilishe, kwa sababu kuna vitu fulani hivi inavikosa. Ukisoma King James Version, kama tunaweza kuipata King James Version, hebu tusubiri, sio kama unayo hapo, tuweze ku Malachi chapter number 3. Tuiangalie hapa, nione huyu anasemaje hapa. Sijui kama ameipata hiyo King James Version. Mama, sijui kama umepata kwenye simu yako. Umeipata? Hebu soma. Chapter 3, verse number 10. I will read in the name of Jesus. Bring all the tithes unto the storehouse, that there may be food in my house. That's King James Version. Yes. Huh? And prove me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will be room enough to receive it. Amen. Verse number 11. And I will rebuke the devourer for your sakes, so that he will not destroy the fruits of your ground, nor shall the vine fail to bear fruits for you in the field, says the Lord of hosts. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Anaweka wazi umuhimu wa kumletea Bwana fungo la kumi. Sitachukua muda mrefu, maana ni kitu ambacho tunakifahamu wote hapa ndani. Bwana asifiwe. Amen. Ukirudi nyuma mstari wa nane, ukirudi nyuma mstari wa nane, verse number 8, anasema, je, mwanadamu atamkimbia Mungu? Swali. Anayeuliza swali ni Mungu mwenyewe. Ndio. Anaendelea anasema, lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Bwana anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Kiingereza inasema hivi, will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, wherein have we robbed you?
in tithes and offerings. And offerings. Vitu viwili. Tithes and offerings. Zaka na sadaka. Twende mstari wa kumi tuangalie hasara au madhara ambayo yanaweza kutupata kwa kuto kuzingatia huu mstari. Tutakwenda kuangalia consequences. The consequences of not tithing or giving an offering. Sitakaa muda mrefu sana hapa, nitakwenda hangoeni somewhere. Malakai, tutaanza na mstari wa 9, chapter 3, verse 9. Let's read verse 9. Hizi, haya ni matatizo au ni shida ambazo zitatupata kwa kuto kutii kwa ukamilifu sheria ambayo Bwana aliweka, na sheria aliweka tangu kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Pale kwenye Kumbukumbu la Torati Bwana akaweka. Hapa anaanza kutaja kwanza kwa kifupi vitu ambavyo vinaweza vikatupata. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana. Kiingereza anasema you are cursed with a curse, for you have robbed me even this whole nation. Muda hautoshi wa kuweza kuangalia hii laana anayoizungumzia ni laana ya namna gani. Ni laana inayokwenda kwenye maeneo ya hatari sana, kwa sababu ni sehemu ya kuto kumtii Mungu katika hili eneo, maana ni eneo la muhimu sana. Hebu tuangalie vizuri hizi laana zinavyotajwa katika kitabu cha Deuteronomy chapter 28, Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Tutaanzia mstari wa 15. Hatutasoma kwa muda mrefu pale, maana tunafahamu mengi yake. Deuteronomy chapter 28 verse number 15. Anasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote. Maagizo mangapi? Yote. Maagizo mangapi? Yote. Tulisoma kule mwanzo kwamba kupenda fedha ni chanzo cha uovu wote. Tukasoma pia kitabu cha Malaki sura ya 3 kwamba Bwana anasema mnaniibia, mmelaniwa kwa kuniibia. Laana anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Sema laana hizi zote. Laana hizi zote. Laana hizi zote. Laana hizi zote. Na kukupata. Inatisha jamani. Tunaweza tukao tunachukulia juu juu. Unajua swala la kumtolea Mungu sadaka na dhabihu, kumtolea Mungu sehemu ya kumi na kumtolea Mungu sadaka, ni swala la binafsi. Ukimtumia jirani yako kumtii Mungu, unaweza ukakosea. Leo kuna mpaka na mafundisho ya kudiscourage, kufunja moyo au kuondoa umuhimu wa maandiko haya. Anasema hivi, laana zinaanza hapo jamani. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Let's go back to 16. Taratibu kidogo.
Anaposema utawala wa mjini, anamaanisha mahali ambapo ila ni mahali ambapo unaishi au unafanya kipato chako. Utawala wa mashambani, mahali maalum ambapo unapata mazao yako au unapata uchumi wako. Na hii inaweze kasaumi kama ikufanana kama uongo, kama Mungu anaamua rehema zake ziendele kwa ndefu. Kwa sababu Mungu anatabia kuongeza rehema zake. Mungu anatabia kuachilia rehema zake. Zinakwenda mpaka mahali pengine tunajisahau. Sumaye kumwona mtu anayeishi kwenye uovu mpaka mnamshauri na kumshauri na kumzabaru anaendelea. Mpaka unashanga huyu mtu hivi kweli huyu mtu namna gani kweli. Rehema za Mungu zinakwenda, zinamshika, zinampenda naye, na Mungu ndio anaamua. Kuna watu wengine leo ukisema tu koroge kidogo, siku hiyo umemaliza. Ukitumia mwenzako kuweza kuangalia vile ambavyo Mungu atashughulika na wewe, ni rahisi sana kukosea. Mungu ana namna na dili na kila mtu. Kwa hiyo hii lazima wewe binafsi uiingize ndani yako, uiheshimu, uitii, uifuate wewe kama wewe. Maana hata mbele za Mungu unasimama peke yako. Bwana atusaidie sana. Amen. Mstari wa 17. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. 18. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Yani hatuwezi kuendelea mpaka mwisho, lakini laana zinazotajwa jamani, mpaka kwa watoto wetu. Kwa maana nyingine, uaminifu wangu katika sadaka na katika sehemu ya kumi inashusha baraka zinazokwenda mpaka pia kwa watoto wetu. Mungu atusaidie sana. Nisiendelee hapo, nitaje faida za kumtii Mungu na kwenye sehemu hii ya kwanza ya kutoa, kumtolea Mungu sadaka na zaka. Zaka pamoja na sadaka. Faida za kumtolea Bwana sehemu ya kumi pamoja na sadaka. Tutasoma kitabu cha Malaki sura ya 10, sura ya 3. Tutaanzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Hiyo ni sehemu ya faida tunazoweza kuzipata katika kumtii Mungu kwenye hilo eneo moja, na kuna maeneo mengine nataka kuendelea nayo. Anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu, nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia. Anaanza kuzitaja faida za kumtii Bwana katika ile eneo. Moja, atafungua madirisha ya mbinguni. Amen. Atafungua madirisha ya mbinguni and pour out a blessing that there shall not be room enough to receive. Kwamba Bwana atafungua madirisha yake ya mbinguni na kutumwagia baraka nyingi kiasi kwamba hata nafasi ya kuziweka haitatosha. Tangu nimezaliwa mpaka leo, mimi ni kama wewe, namsubiri Bwana apate kunifikisha hapo ambapo kuna kuwa hakuna nafasi. Amen. Namsubiri Bwana. Lakini Mungu huyu anayesema hivyo anajua namna ambavyo baraka nyingi zinazo zikamfanya mtu akapotea. Kwa hiyo anakwenda kwa utaratibu wa uangalifu sana ili asitupoteze. Amen. Lakini ameahidi kwamba atatubariki baraka ambazo hapata kuwa na nafasi ya kuzitunza. Faida ya kwanza hiyo tunaiona. Faida ya pili,
Anasema mstari unaofuatia. Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye anayekula fedha zetu, anayekula mapato yetu, anayekula vitu ambavyo ni mali yetu. Faida ya pili, Bwana sio tu kwamba kwanza atatufungulia milango ya baraka, lakini faida ya pili, yeye atakemea vile vinavyotuibia. Tunaweza kuvitaja vitu vinavyotuibia pesa kwa haraka haraka. Cha kwanza kinachotuibia pesa jamani, kwa nchi hii, cha kwanza, ha? Mama anasema fees. Huko anasema bills. Zote hizo tunaanza kuziweka pamoja. Fees kwa Kiswahili ni kama ada au malipo fulani hivi. Yaani unaweza ukaletewa malipo kwa sababu mbalimbali. Sehemu moja ambayo naona kama huwa tunaibiwa vizuri, ukichelewa kulipia kitu kuanzia credit card, au ukisahau account na kiasi gani, ukachukua ile kadi ukafanya ile kitu inaitwa kuchanja, ukafanya kwa ukachukua hela zaidi ya zile ulizonazo kule, wanakuwekea fee. Kiswahili chake inakikosa kabisa. Wanakuwekea fee. Unasikitika sana namna ambavyo wamechukua. Sisi zimefika dola ngapi sasa? 35, sio? 36. Tegemea na benki. Lakini kwa urahisi tuseme dola 30. Dola 30 ni nyingi watu wa Mungu. Ni nyingi sana. Hiyo ni sehemu tu moja ya namna ambavyo tunaweza tukawa tunaibiwa. Mungu anasema mimi nitakemea huo upande. Lakini kukemea kwake haukumaanishi kwamba yeye wewe utakuwa endelea tu kwa hata kama hela hazimo kwenye account. Wewe endelea tu kuchanja. Eti Mungu anakuja atakemea eti fees hapana, haiendi kwa yeye, utusikoroge. Lazima tuwe waangalifu katika matumizi yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu atatupa consciousness ya kuwa waangalifu. Bado kuna wakati mwingine mambo yanakuwa mengi tunajisahau. Shida nyingine inayotokea tunapoteza pesa ni kwenye tiketi za barabarani. Tiketi za barabarani. Mahali pengine nilikuwa naongea na mama mmoja kwenye shughuli zetu hizi, akaniambia kwamba kila mwezi kwa ajili yake na familia yake, kwa ajili ya afya, analipa insurance dola 2000. Jamani, watu wa Mungu, dola 2000. Sikumuuliza familia yake ni kubwa kiasi gani. Anasema ninaogopa kutokulipa kwa sababu sijui kitatokea kitu gani. Hivi unajua Mungu akisema ametufikisha mahali imani zetu zikakuwa vizuri sana. Tunasikizana, eh? Imani zetu zinakuwa vizuri sana. Unajua Bwana akikwambia nitakulinda na watoto wako, ukaliamini neno. Tunaweza tukasevu pesa nyingi sana kwenye maeneo mbalimbali. Lakini hofu ya kibinadamu inatuzuia. Eneo nyingine ambalo tunajikuta pesa zinakwenda. Eh? Hello. Amen. Ni kwenye vyakula. Tunanunua vyakula vingi. Tunajikuta vyakula mpaka watu wengine wanatupa vyakula. Si ni kweli jamani? Ukikusanya mwaka mzima wa chakula tunatupa kwa sababu kimeharibika. Ni hela nyingi.
lakini Bwana atatupa hekima ya kuwa waangalifu katika hayo maeneo. Mungu atusaidie sana. Amen. Mungu atusaidie sana. Amen. Faida ya tatu, mstari wa 12, verse number 12, faida ya tatu. Namna Bwana atakapotubariki na kutulinda naye yote. Sasa faida ya tatu ni kwamba mataifa yote watatuita heri. Kiingereza anasema, "And all nations shall call you blessed." Richard akasema, "Ah, mimi nitaanza na mtoto wangu kwanza. Nitamuita jina blessed." Amen. Amen. Alikuwa rohoni kweli. Yaani naanza kugonga mapema sana blessed. Yaani mtoto bado anayenunga anaitwa blessed. Blessed, blessed, blessed. Bwana anasema hivi, nitawafanya mataifa kuwaita ninyi blessed. Na hiyo ni prophecy. Yeah. Hata kabla hazijatua zile pesa, hata kabla mafanikio hayajatua, tayari umeshaanza kuwa prophesied, you are going to be called blessed. Hebu jangali sema I'm blessed. Sema I'm blessed. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Tupige Mungu makofi jamani, tumpige Mungu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Nimebarikiwa. Bwana anasema nitaitwa na mataifa mimi nimebarikiwa. Bwana anasema mataifa yataniita mbarikiwa. Siwezi kuwa naangaika na kazi ya Bwana. Siwezi kuwa mwaminifu katika kumtolea Bwana. Siwezi kuwa naangaika na kutisha ya Bwana nikaishia kuwa nothing. Bwana anasema ukinitii, ukasikiza neno langu, ukalifuata neno langu, ukatii neno langu, utaitwa mbarikiwa. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Utaitwa mbarikiwa. Watoto wako wataitwa mbarikiwa. Kwa sababu Bwana amenena na neno yake. Hallelujah jamani. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe. Naelekea kwenye sehemu ya pili ya ujumbe wangu. Lazima tujue ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu anakusudia kutubariki na baraka kubwa kubwa. Anakusudia kutubariki, lakini sheria tufanye bidii ya kusikiliza na kulitii neno lake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, mimi siwezi kusubiri. I can't wait. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, I can't wait kuona namna ambavyo Bwana anatubariki kwa sababu tumeamua kumtii. Sasa nikukumbushe, Bishop alitukumbusha Jumapili iliyopita. Akasema hivi, obedience au utii huwa hauhitajiki kama uko unafanya kitu ambacho unakubaliana nacho. Submission. Submission. Yeah, neno zuri hilo. Submission, we submit to God, number one. Sidiyo? Yes. Submit to God. Mungu anasema, submit to God. And he shall direct our path. Akasema kwamba, kusubmit akuti. Hawa hakuhitajiki kama ni kitu unakubaliana nacho. Kutii, mtihani wa kutii huo unakuja kwenye kitu ambacho akili inakataa. Experience inakataa. Lakini Bwana anasema fanya hicho. Sijui watu wangapi hapa ndani tunaweza kupata ujasiri ambao Bwana anakuambia neno. Halafu ukilitii, kwanza hata mke wako atakuwa na wewe unakichaa. Hata mume wako atakuwa na wewe unakichaa. Hata watu watakuwa na wewe unakichaa. Farao kwanza ni Isaka. Si mnakumbuka? Abraham, eh? Ndio. Akaambiwa na Bwana, nataka umtoe mtoto wako sadaka ya kuteketeza. Na msiaga jo anaongea sadaka za kuteketeza wakati mwingine. Jamani, unajua hapa nani tukibilizwa kwenye mtihani tunaweza kushindwa. Tena wale watoto wetu ambao tumeshaanza kuweka majina kama Kingi. Tumeweka mtoto kama Blessed.
watoto wetu matumaini ni mtu ndani huyo mtoto wako kabisa. Alafu Bwana anasema sasa huyo, na Mungu anakatabia fulani, anataka anachagua vizuri. Manake hata kwenye sadaka Bwana anasema unapomtolea mnyama usimtolee mnyama ambaye ni kiwete, kilema, anataka aliye mzima, aliye kamili. Hata kwenye kumtolea Bwana, sasa Bwana huwa anakatabia kuchagua vizuri. Sindio? Anaweza kaenda kwenye kale katoto ambayo ni kapesi kabisa sema nataka akame. Unaweza ukaahirisha kwenda kanisani mwezi mzima kwa sababu bado unatafakari, unasema naingia kwenye maombi. Unaingia kwenye maombi, Mungu ameshazungumza. Unatafuta maombi ya namna gani tena? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Amen. Lakini Bwana anasema tutaitwa wabarikiwa. Baraka kubwa kubwa. Niendelee mbele hapa. Kitabu cha Isaya, Isaiah chapter 54. Nimeingia kwenye faida za kutii na kuifuata sheria za Bwana. Kutii na kufuata sheria za Bwana. Faida ya kutii na kufuata sheria za Bwana ikiwemo ya kumtolea Bwana, faida zake ni kubwa sana. Anasema hapa Isaiah chapter number 54, tunaanzia ule mstari wa 10, tutakwenda mpaka mstari wa 15. Anasema, for the mountains shall depart and the hills be removed, but my kindness shall not depart from thee, my God, my God, my God, my God. Anasema milima, maana milima itaondoka na milima itaondolewa. Mlima kwa tafsiri ya haraka haraka ni kitu ambacho kimesimama ila kama kipingamizi au kimesimama kama kitegemizi. Ukiwa juu ya mlima, umaanake unautegemea au kufanya ukae juu, si ndio? Lakini pia mlima unaweza ukawa mbele yako kama kizuizi. Hapa anazungumzia kama kitegemezi unachokitegemea. Kwamba milima itaondoka. Vilima vitaondoka. Vitu unavyotegemea vinaweza vikaondoka. Watu unaowategemea wanaweza kaondoka. Lakini anasema wema wangu mimi Mungu hautaondoka kwako. Wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Haleluya jamani. Nimesema haleluya. Ndio maana tunamfuata Mungu, maana anasema wema wake hautaondoka. Ndio maana tunampenda Mungu hata kama tunaweza kuudhiwa na vitu mbalimbali, lakini tumeamua kumfuata Bwana. Tumeamua kumfuata huyu Yesu aliyetutendea mambo makubwa. Ametutoa mbali sana. Wakati kila mtu alikuwa hayupo, wengine tulikuwa na matatizo, Bwana akaturehemu. Wengine tulikuwa tujui ni kina nani, Bwana akatusomesha. Mimi binafsi kama mchungaji wako nimesomeshwa kwa pesa za watu jamani. Sikusoma kwa pesa yangu mwenyewe. Nimelipiwa shule tangu mwanzo mpaka mwisho. Bwana anasema hata watu wakiondoka, hata yule akikuacha, yule Mungu aliyekuokoa, yule Mungu aliyekusaidia, yule Mungu aliyekuponya, anasema wema wake hautaondoka kwako, wala agano lake halitaondoka kwako. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Hebu vigelegele, vigelegele, vigelegele. Haleluya. Wema wa Bwana utaondoka. Watu wataondoka. Vitu vitaondoka. Sijui mali zitaondoka. Lakini wema, wema wa Bwana jamani. Oh, na upende wema wa Mungu. Maana wema wa Mungu una msamaha wa dhambi. Wema wa Mungu una msamaha wa dhambi. Wema wa Mungu unaponya magonjwa. Wema wa Mungu utakurudishia tena marafiki wengine. Wema wa Mungu utakupa ndugu wengine. Wema wa Mungu utakulinda na wabaya. Wema wa Mungu utakurudishia unachopoteza. Wema wa Mungu, wema wa Mungu hauelezeki jamani. Wema wa
yake. Yani ukipata wema wa Mungu umemaliza. Ukipata wema wa Mungu umemaliza. Wema wa Mungu ni funga kazi. Mwambie jirani yako wema wa Mungu ni funga kazi. Mungu kwa Kiswahili kinachokipenda favor, upendeleo. Wema wa Mungu unakuja na upendeleo. Ni kweli. It's all right. Wewe kabisa baba. Wewe mnaotafuta, mnaosubiri, sio mnatafuta, mnasubiri. Nisionyeshe nikawakosea. Nasubiri wachumba. Bwana anakupa mke au mume mpaka watu wanasema, "Eh, jamani sasa yeye ile atapotea pale yule, atapotea pale, unajua atapotea pale." Kumbe Mungu ameamua tu kuwa mwema. Ameamua tu ku favor. Unapata kazi mpaka watu wanaumwa vitu vidole. Unapandishwa cheo mahali ambapo watu wamezuia, wamezuia. Mungu anasukuma mpaka mbele unapanda. Mapepo yanakuwa yanazuia na watu wanazuia, wanakuchukia wengine. Wema wa Mungu ukishatokelezea wema wa Mungu, haijalishi nini wala nani. Unapanda tu, unakwenda tu. Maana wema wa Mungu umeshaamua. Na agano lake nasema agano lake lazima, agano la amani lazima lisimame. Hawezi kudanganya, maana wewe umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu kwake. Haleluya, haleluya. Wema wa Mungu, sema wema wa Mungu, sema wema wa Mungu. Wema wa Mungu ni tofauti na wema wa mwanadamu. Bila kuingia kwa mwanadamu, wema wa Mungu ukiwa mwingi sana, hata ukikoroga, wema wa Mungu unakimbilia kukurestore. My God. Wema wa Mungu unakimbilia kukurudisha kwenye urafiki. Ndio maana tukimkosea Mungu tunamkimbilia tena, kwa sababu wema wake ni tofauti na wa mwanadamu. Hachoki. Anasema, nanyi mkitii na kukubali, mtakula mema ya nchi. Wema wa Mungu una mengi sana, muda hauturuhusu tukiweza kuingia kwenye wema. Lakini wema wa Mungu ndio ule unaweza kwenda mpaka kwa vizazi. Wanashangaa kwa nini jina hili linasikika sana. Kwa nini hii familia inaenda sana? Unawezekana hii familia ina mambo fulani ya ajabu ajabu, lakini unashangaa wanaendelea. Haleluya. Wema wa Mungu ni ajabu, unatisha mpaka unaweza ukaivuka dhambi. Wema unaweza kuvuka mpaka dhambi. Wema wa Mungu ni wa ajabu sana. Ni wema ambao Bwana anaahidi kutuangushia kama tutatii sheria yake na kuifuata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu niwasikie mnaitika kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa kumi na Isaya, mstari wa kumi na moja. Tunaendelea kusoma wema wa Mungu jamani. Baraka za Bwana. Si mko tuko pamoja? Yes. Anasema, ewe uliyeteswa. Mimi sijui watu wangapi hapa ndani wameteswa. Lakini trust me, kila mtu hapa ndani ameteswa. Kila mtu una eneo lako uliteswa. Kila mtu hapa ndani kuna mahali uliteswa au mpaka sasa unateswa. Unateseka. Anasema, ewe uliyeteswa. Uliyerushwa na tufani. Usitulizwa. Unapigwa huku. Kama una mchumba anakwambia mimi bwana nataka kubadilisha, unapigwa huku. Kama una nini si unapigwa huku. Hey, ukiwa unatafuta kazi, umepata kazi, mara unakupandishwa cheo. Mmoja aliniambia aliahidiwa kupandishwa cheo, na mmoja anatufuata Facebook. Anasema aliahidiwa kupandishwa cheo. Alafu akasubiri nyakati sawa, nafasi yake akawekwa mtu mwingine. Akasema naomba sana mniombee. Unasema unachezeshwa hivi. Anasema ewe uliyeteswa.
uliyerushwa na tufani, uliyetulizwa, usiyetulizwa, tazama. Anakuambia wewe unasumbuliwa, wewe unahangaishwa, mwanangu, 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 tazama. Bwana akisema tazama, lazima ujue kwamba anataka kufanya kitu. Anasema tazama mwanangu, umeteswa sana, umechukuliwa huku, ukapigwa huku, unabembeleza watu huku, unajaribu kumbembeleza huyu na kumbembeleza huyu na kumshika huyu na kumshika huyu. Bwana anasema mwanangu, tazama, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, maanake nitakupendezesha, nitakupendezesha, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Wanajua wenyewe walugha hii Kiswahili maana yake nini. Twende mstari wa 11. Anasema nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Bwana anaendelea kusema nitakupendezesha. Bwana asifiwe sana. Amen. Unakuta mtu ni mjamzito bado anapendeza. Sema haleluya igilia. Amen. Bwana asifiwe. Bwana anasema nitakupendezesha. Utaanza kuwa na kahali ka kunona nona, hata mtu akikuangalia sura anasema unapendeza pendeza, unakula nini? Utafikiri eti mama ameanza kukupikia vizuri au nini? Kumbe ni Bwana tu ameamua wema wake unazidi kuwa extended. Haleluya! Nimesema haleluya! Huyo ndio Mungu nataka kumfuata Bwana. Mungu asiyekuwa mwepesi kunichoka. Mungu asiyekuwa asinipigia mstari ghafla ghafla. Mungu ambaye kila nikisema Jesus, nikisema Yesu, anasema mwanangu niko hapo, unasema nini? Huyo ndio Mungu nataka kumfuata Bwana. Asiyechoka, asiyesinzia, asiyelala, asiyezimika. Mungu anataka kumfuata. Wema wake ni mkuu sana. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Mzala 12. Verse number 12. 13. Na watoto wako wote. Wangapi? Wote. Sasa, kama ukisikia watoto wako wote, na wewe bado na mmoja, kimbia ukaongeze mwingine. Haleluya. Narudia tena. Kama una mmoja na amesema watoto wote. Wewe imagine watoto wako wote wakibarikiwa. Halafu naitwa mama au baba. Maana yake utakuwa unaamka saa unataka, unalala saa unayotaka. Unaona vile ambavyo tunakimbia kwenda kulala kwa sababu kesho yake tunakimbia wapi? Kazini. Nasumbuka jamani kusema kweli. Haijalishi una snow kiasi gani. Wale watu hawaelewi. Hawajui kinya kiusa wala kihadu yangu. Lazima uko klokini. Enajua ya, enajua teso. Asubuhi kabisa nakuta mtu kabisa kabisa na nani yake wa asubuhi. Dia juzi hapa mliona na nito snow. Jamani hata kauruma, hakuna kuruma hapa. Mungu atusaidie sana. Wewe nafika mahali Mungu anasema sasa nafika mahali nitabariki mpaka watoto wako ili wewe sasa upumzike. Haleluya. Anasema na watoto wako wote. Kaongeze watoto Bwana. Amen. Sawa. Haleluya Pastor Nuno. Mama amegoma. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Ndio unajua amani inaweza kusababisha ukanenepa sana. Amani ni ajabu. Unaweza kuwa unakula dagaa mkavu na ugali mkavu na muhogo na unazidi kupendeza tu. Kwa nini? Amani ya Bwana, amani ya Bwana. Watoto wetu watajaza amani. Haleluya! Amani nyingi. Huyo ndiye Mungu anataka kumfuata. Huyo ndiye Mungu anataka kumfuata. Huyo ndiye Mungu anayemfuata. Atajaza amani kwa watoto. Mtoto akiamka asubuhi anatabasamu. Unajua kuna nyumba zingine hakuna amani. Mtoto ni mdogo anaamka na stress. Yes. Nasema huyu mtoto ana miaka mitano tu. Stress inaweza kagonga mpaka kwa mtoto.
Kwa hiyo Mungu tulimfuata. Anataka kutufanyia makubwa kama tutatii sheria yake. Haleluya. Mstari wa 14. In righteousness shall thou be established. Thou shalt be far from oppression, for thou shalt not fear, and from terror, for it shall not come near you. Yekesoka. Anasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Utakuwa mbali na kuonewa. Kila mtu akikuonea, Bwana anasimama. Bwana anasimama, anasimama kukupigania. Anasema anakuweka mbali. Utakuwa mbali na kuonewa. Kwa maana utaogopa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yu mwema. Anasema mimi nitakupigania, nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Nimesema haleluya. Nisikie vigelegele, vigelegele. Nimesema haleluya. Na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia kabisa. Huyo ndio Mungu tunataka kumfuata na kumtii. Mstari wa 17. Tunaujua mstari wa 17. Kila silaha kasanga basoya. Kila silaha itakayofanyika juu yako, kila uongo utakaosema kinyume chako, kila maneno, kila ubaya utakaofanyika, silaha yoyote ile yenye lengo la kuunajua silaha, silaha jamani, ukisikia silaha, ukisikia silaha sio mpira, si ndio? Silaha ina malengo makubwa mawili au matatu. Lengo la kwanza la silaha ni kukushinda wewe. Na inakushinda kwa kukupiga vizuri sana. Inakupiga, inakuharibu ili kuue, ikufute. Isipoweza kukufuta, ikuache disabled. Ikuache una sauti. Ikuache una aibu. Ikuache uko peke yako, peke yako. Ikuwa isolated. Watu wakuache. Kazi na ufukuzwe. Silaha, silaha sio kitu kidogo cha kawaida. Silaha ni kitu cha hatari. Anasema kila silaha. Kwa hiyo unakaa, unaanza kuzipanga silaha. Kila maana yake nini? Kila silaha maana yake nini? Kila aina ya silaha, hata wivu ni silaha, eh? Ndio. Jamani, wivu ni silaha, si ndio? Ndio. Mwesha kuona mtu anakuonea wivu kwa sababu unapendwa na bosi. Kwa hiyo anakwenda kwa bosi na kuchafulie. Hivi naongea na naongea na watu wananielewa, naelewa. Tunakuelewa. Ulishawahi kupendwa na mtu? Nina unapendwa na mtu kiasi ambacho mwenye wivu apendi? Kuna silaha za aina mbalimbali ambazo zikianza kufanya kazi ni kwa ajili ya kuharibia mambo yako. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Jina la Yesu. Sasa kuelewa haya maneno. Anasema kila silaha itakayo fanyika. Kwa hiyo silaha zitakuwa zina kuwepo. Sasa zinaendelea kufanyika. Unanisikia? Ndio, pastor. Mungu hajasema hazitafanyika. Ah, anasema zitafanyika lakini hazitafanikiwa. Hayo lazima uyashike. Silaha hazita acha kufanyika. Leo silaha hii, kesho silaha nyingine. Leo silaha hii, kesho kuna silaha nyingine. Kwa nini? Kwa sababu mshtaki wako ibilisi, kama si mnaungurumae, huzunguka zunguka akitafuta namna kukufyatua. Anabuni mbinu mbalimbali.
Lakini ni Bwana anasema hazitafanikiwa. Hebu mpigie Mungu makofi kwa kujua ya kwamba silaha zozote zinazoweza kutengenezwa kinyume chako, Bwana anasema ukinitii, ukafuata neno langu, haya yote hayatafanikiwa. Wivu hautafanikiwa. Ubaya hautafanikiwa. Wakati mwingine unaweza kuona kama inafanikiwa, inafanikiwa, naona inafanikiwa. Ubaya unaweza kuonekana unafanikiwa. Ubaya unaweza ukaonekana unafanikiwa. Na Mungu anakatabia, sina tabia gani? Mungu anakatabia, anasema eti dunia nzima itakuita mbarikiwa. Sio mesema pale, all nations will call you blessed. Yaani nchi wanakuitaje mbarikiwa? Si mpaka wakujue kwanza. Sasa wanakujua, inabidi Mungu alete kwanza kisamba, alete kitu kwanza, akuintroduce kwa watu. Watu wanajua leo hii kuna watu, kuna watu ambao wanauliza hivi mama Shukuru ni nani? Yeye mama amekaa tu pale anamwomba Mungu, anaomba watoto wake. Jina linakuwa linatembea tu. Jina la mama mtu sio mchori, ndio jina mama aitwa Biusa. Tangu nimeisikia nalipenda sana. Utafikiri imetoka South Africa. Kuna wimbo fulani unasema Busa Yesu, Busa Yesu, Busa. Jina linaanza kutembea, na ili jina liweze kutembea lazima kitokee kitu kwanza cha watu kuzungumza. Hivi fulani ni nani? Hivi ANPC ni nini? Hivi ni nini? Hivi fulani ni nani huyu? Watu wanaanza kujua habari zako. Yawezekana isiwe ni taifa zima, lakini kawa ka mkoa kwanza, kakao ka mji kwanza, kakao ka mtaa kwanza. Hivi fulani ni nani? Hivi fulani ni nani? Bwana anaibua kitu, kinatokea mpaka kwenye TV, kinaandikwa huku, kinazungumziwa huku. Kwa alafu Bwana akiona imekolea, Bwana nisubiri hivi. Bwana ameandaa meza mbele ya watesi wako. Ataandaaje meza mbele ya watesi ambao hawapo? Bwana huwa haandai meza yenye vichopo chopo, sema vichopo chopo. Meza yenye baraka, sema baraka. Anasema anaandaa meza mbele ya watesi wako. Lazima watesi wawepo kwanza, ndipo Bwana aandae. Na kwa hiyo inabidi kwanza, Brother Richard, watesi wakusanyike kwanza. Wakusanyike kwanza. Na mimi nawaamuru watesi wafanye haraka, maana kemeza inabidi andaliwe. Wafanye haraka sana. Wanaona, alafu Bwana anatandika ile meza mbele. Utajulikana duniani kwa sababu Bwana ameamuru ujulikane kutokana na baraka zake. Bwana asifiwe. Muda umeisha. Nashindwa na kumalizia ujumbe wangu, utaishia hapa, lakini nataka uondoke unajua kitu kimoja. Mungu uliyemchagua sio Mungu masikini. Mungu uliyemchagua sio Mungu anayeshindwa. Mungu uliyemchagua sio Mungu mraisi. Ni Mungu amesema atakubariki wema wake utaonekana kwako, watoto wako watabarikiwa, atakulinda na mabaya, atakutambulisha, utaitwa mbarikiwa, dunia itakuta mbarikiwa. Bwana atakulinda. Haleluya! Piga Mungu makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Nitakuongezea kuhusu Joseph. Haleluya! Joseph, Jesus, Yusufu asingekuwa waziri mkuu kama Mungu asingemuintroduce. Come on. Na affliction ndo zilimpeleka Yusufu kuwa waziri mkuu. Unajua mara nyingi tuna atupendi process. Bwana asifiwe sana. Ukiwa umezaliwa kuwa president, hauwezi kuwa president one day. Lazima uwe senator. Then uwe kitu fulani. Then uwe kitu fulani. Then una end up kuwa president of the country. Hallelujah. Kwa hiyo hata katika mambo ya Mungu, hallelujah, kuna vitu vinatutokea tunasema kwa nini kimetokea. Na wakati mwingine unajikuta unajilaumu, kwa nini nilifanya vile? Kwa nini nilisema kile? Kwa nini nilireveal kile? Lakini kitu kimoja na kitu
ukafikiri kwamba haitatokea. Ni mara ngapi tumekuwa tunajuta? Ni mara ngapi tumekuwa tunajuta? Ni mara ngapi umefanya vitu ukajuta? Wakati mwingine Mungu anakufanya ukosee ili aende kukukatisha kwa kupapashwa. Wakati mwingine Mungu anaruhusu kae na adui ili hata adui ajue ajue kwamba ulipakwa mafuta. Nimegundua kitu kimoja. Haleluya. Kila Mungu alipofanya kazi kwa mwanadamu alimvalisha nguo. Jesus. Sijui kama mnaelewa maana ya kuvalishwa. Biblia inasema Esther alipokuwa anakwenda kwa mfalme, kuna marashi alijipaka. Come on. Na kuna nguo alivaa. Come on. Joseph kila alipokwenda alibadilishwa mavazi. Elia and Elijah alimwambia kwamba nataka nipate anointing yako. Akamwambia unaomba kitu kigumu sana. Lakini ukiniona nikiondoka, ukiweza kuchukua vazi langu haya mshata ya ndama haya. Ili vazi lina nini? Kuna kitu Mungu inabidi akuvalishe. Haleluya. Ambacho shetani anajaribu kukufua. Biblia inasema alipokula lile tunda, ghafla akajiona hana nguo. Manake mwanzoni walikuwa nazo, lakini walipokula lile tunda, kuna nguo zilitoka. Bwana anataka kukuvalisha vazi Bwana. Kuna vazi Bwana anataka kukuvalisha. Kuna vazi Mungu anataka kukuvalisha. Kuna kitu Mungu anataka kufanya maishani mwako. Kuna kitu anataka kufanya kwenye familia yako. Kuna kitu anataka kufanya kwenye familia yako. Ili uweze kujua kwamba Mungu aliyemwamini sio Mungu wa mchezo. Ni Mungu aliyemwamini anazuia roho isitoke. Mungu aliyemwamini anapigana mpaka wengine hawezi kupigana. Anaweza yote. Anasafiri nchi mpaka nchi. Utavukisha mapepo yaende India. Lakini the spirit of the living God anasimama anasema watch out, watch out. Hallelujah. Wakati mwingine watu nafikiri tuko peke yetu. Wakati mwingine tunawaza tuko peke yetu. Hivi unajua unaweza kupitia magumu kwa fikiri uko peke yako? Ndio. Come on. Magumu unayopitia wewe, kuna wengine wanapitia zaidi ya hayo. Lakini shetani ana jinsi ya kukufanya ujione kama unapitia peke yako. Ndio. Mpaka wengine wanajiua. Jesus. Hivi mnajua kwamba kwa mara ya kwanza nimejua kwamba sio kila anayejiua ni mjinga. Ndio. Ufahamu wake unakuwa umefika mwisho. Hey. Akili zake zinakuwa zimefika mwisho. Ana desire kwenda sema kwamba hakuwahi kwenda. Kwa sababu hakuna aliyekufa akarudi akatwambia kukoje. Come on now. Anaona bora tu niende. Jesus. Kuna vitu vinaweza vikakupata. Kama hukumjua Mungu wa kweli, kama hukuwa na mizizi ya kweli. Come on. Ukasema ngoja, bora niende tu. Jesus. Lakini kitu nataka niwakumbushe. Come on. Yusufu asingekuwa waziri mkuu kama asingefungua mdomo. Jesus. Mdomo unaweza kuwa laana. Lakini mdomo una truth. Kila aliyekuzunguka akamwambia ukweli, akakuzunguka nyuma ukweli tamti. Kwa sababu ukweli ni spirit. Kila ulichokisema katika Mungu sio katika wewe, kwa sababu your flesh can speak too. Not everything that humans speaks inatoka kwa Bwana. Lakini amtoki kwa yale ambayo aliyasema kwa ajili ya Bwana. Jesus. Yote yatatokea ili Bwana hajidhirishe. We will never know how God operates. I'm telling you, people of God, hatuwezi kujua Mungu anavyo operate. Anasema hata siku za uovu kwa ajili yake. Come on. Hata shetani mwenyewe aliumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Come on. Ili ampinge ili kufu ya Mungu ionekane. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kuwaza wakati pastor anafundisha kwamba tungemtegemea Mungu au kumwamini Mungu tungeokoa vitu vingi. Yesu aliambia wanafunzi wake, have faith in God. Ndio. Lile neno ni kubwa sana.
mwanadamu anayepata revelation of her faith in God anaweza kufanya wonders. Jesus. Mwanadamu anayepata revelation of her faith in God anaweza kufanya miracles ambazo Yesu mwenyewe hakuzifanya. Kwa sababu anasema mtafanya miracles ambazo mimi mwenyewe sikuzifanya. Leo tumepoteza watumishi wa Mungu kwenye nguvu ya Mungu kwa sababu wengi wetu tunaogopa mateso. Hakuna aliye tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Tunakuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo tukiwa kanisani. Haleluya! Ukiwekwa pembeni Kristo kitolewa unasema haka mimi. Mungu ana wengi wanaofanya hivi. Lakini hana wengi wanaokaa kama sacrifice ni chinje kwa ajili ya Bwana. No wonder he went to Ibrahim, a friend of mine. Because anything I will tell you, will do it. Jesus. In front of people or without people. Jesus. Sometimes we obey God in front of people. Let me be honest, sir. Thawabu yenu umeshaipata. When you do things for people, thawabu umeshaipata. Anataka ufanye vitu privately. No wonder tunaishi maisha ambayo watu hawawezi kuishi wenyewe. Akifanya uovu unasema wewe na group kwa sababu hatujazoea kutembea na Mungu. Tumezoea kutembea na wanadamu. Watu flap na hii. Flapping ndio matako. Kwa nini? Kwa sababu hatujazoea kutembea na Mungu. Jesus. Somebody has to clap your hands. Somebody na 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 nini ukifa utakuwa na nani? Jesus. None of us. Jesus. Hatuwezi hivi kusimama na watu wa Mungu. Unasimama na watu wa Mungu siku ukiponywa. Akikuombea ukipokea uponyaji ndio unasimama naye. Kikipita kiushuzi tu kidogo umekaa upande mwingine. Wewe ni upande wa shetani kila siku. Jesus. Ulifanya miracles. You didn't follow God. Biblia inasema kwamba Yesu wengi walifuata kwa ajili ya mikate na samaki. Lakini mikate na samaki ilipoisha, alipigiliwa msalabani walikimbia. Kwa nini? Kwa sababu we don't follow God because we want him. We follow God because we want his stuff. My God. Mungu alisaidia kanisa la leo. Jesus. Mungu alisaidia kanisa la leo. Jesus. Kanisa la leo halipati anointing. Kanisa la leo halipati truth. Kanisa la leo linapata gifts. Ah. Na shetani anatuweza. Kwa sababu anakuja tu kama mtu anajua kuimba. Kakihama kanisa mmekafuata. Jesus. Akajua akakuhubiri. Mmekafuata. Kwa nini? Kwa sababu mmezoea vitu vya huku. Jesus. Can you even distinguish evil and good? Come on. Biblia inasema lazima kufika sehemu kujua kutofautisha usafi na uovu. Come on. We speak in tongues lakini we don't know how to distinguish. Jesus. Tunanena tunasema tumejazwa what kind of the spirit of the living God. Can you even show you the way to go? Jesus. Tunamfuata Mungu miaka 10, unamfuata Mungu usiyemjua. Come on. Kuna wengine wamekaa miaka miwili tu kwenye salvation. Miaka mitatu they don't even speak in tongues. But they know the truth. Come on. They will listen to you and say you are lying. Jesus. You are lying in one day. Come on. You and your mama. Glory, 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 glory. Jesus. Mungu anasema, na siongei tu na nyie. When I'm talking to you, I'm now getting only one. Jesus. Come on, mama. Wengi wamezaliwa kwenye uongo. Ndio. Wengi wamezaliwa kwenye utumishi wa uongo. Ndio maana they can't take anything. Unasema kidogo unaondoka. Unafanywa hivi unaondoka. Bwana babako na mamako washakufanyia mabaya uko kondoni nyumbani. Jesus. Kuna wengine mpaka wamelawitiwa na baba zao. Aondoke nyumbani mwao. Mbele basa. Jesus. Come on. Alikuwa witi na akakupa hela na kanyamazisha mdomo wako. Come on. Kama kweli una haki kweli uondoke nyumbani kweli. Come on. Jesus. Tusaidie Yesu. My God. It's an evil generation. Jesus. Evil generation. Jesus. Generation that tunafuata chakula. Generation tunafuata fame. No one that ndoa zetu hazina kitu. Jesus. We love one another barabarani, chumbani hakuna kitu. Kila mtu ana lako yuko kwake. Eh. Kidogo pande wapi, kidogo pande wapi, hakuna anasema na mwenzake. Asubuhi hani. Hani what hani? We gotta be saved. We need to be saved, the people of God. Pastors, we need to be saved. Apostles, we need to be saved. Prophets, we need to be saved. We need to go back to the altar and say, Lord, wash me, cleanse me. Nafanya maingizo, I need you, I need you. Come on. Glory to Jesus. Saidia Yesu. Mungu atusaidie sana. Tusikimbie kuteswa.
Mateso akita say, come here, baby. Come on, baby. Why? Because something that is inside of you, Biblia nasema, you speak among the world. Hallelujah. Glory to God. Kuna vitu Mungu amesema na mimi ambapo hakuwahi kusema na mimi before. Jesus. Kuna vitu Mungu anasema na mimi leo. Nisingepitia nilichopitia singesema na mimi. Nisingejijua mimi nani. Jesus. Everybody is your friend. Do you know how to be a minister of God? You, when you can become a minister, you can be a friend of anybody because you can be my friend. And I can be the Mungu anakwambia, huyo. If I'll be your friend and after a few minutes, I say that things, just stop doing that. What are you doing? I'm my dogs. Kwa nini? Kwa sababu jana tukapiga tokula wali. That's the way we lose our anointing, people of God. I may not talk to you, but I'm talking to you, men and women of God, that speak to me. The thing that happened to me, you know, hakuna kitu kinachokutokea ambacho kikubwa. So, to serve the Lord, sio kunibebea pochi. To serve the Lord is not kunibebea pochi. To serve the Lord is not kunifuta jasho. Come on. You may want to put a jasho into me na mume wangu. Jesus. That is not God. Jesus. That is not God. Come on. Jesus. Men and women of God, be watchful of people who are following you. Everywhere you go, yupo. Kila unakoenda yupo. Chumbani yupo. Nyumbani yupo. No wonder wachungaji wa Osman wanakukuta left and right. Jesus. Kwa sababu watu wanakuja kwa sura ya kondoo. Kumbe ndani ni wazinzi. Mabazao na mabazao. Watu wamezaliwa nje ya ndoa. Who do you think angefanya nje ya ndoa yako? Mungu akusaidie sana, tutembee na Mungu. Come on. Story za watumishi wa Mungu kuanguka zimezidi. Watumishi wa Mungu kulala na secrets zao wamezidi. Jesus. Come on. We have to get a point to say, Lord, I want to walk with you. I will obey you. I will follow you. I will rebuke everything that is not of you. Come on. Ukiwa mtumishi wa Mungu, unakaa sehemu au kwenye utumishi wako, una watu ambao ukiwaangalia na kuleta kizunguzungu, wafukuze. Jesus. Kwa sababu ya either ministry au hao watu. Come on now. Kuna vitu vingi tuliruhusu madhabahu zetu zifanye. Kuna watu wengi tulijua tabia zao ambazo zipendezi Mungu, tukawaruhusu madhabahuni. Lakini leo wametuvunjia ministry na kuanza kuanzisha viminisi vya uchochoroni. Hawana lolote, si chochote, lakini they need to fill with the Holy Ghost. Hallelujah. I wish ingetokea upande wa pili. Jesus. Jesus. We are so familiar with the things of God. Come on. We are so familiar with, we have a sin of familiarity. Yes. With the things of God. Kwa sababu tunakuja kanisani, tunaimba, tunacheza, tunainama, tunainuka, tunafikiri huyo ndio Mungu. Huyo sio Mungu Bwana. He's a holy God. Jesus. He's a holy God. We have to fear him. Hallelujah. We have to fear him. Hallelujah. We have to fear him. I can go to sleep and I kesho nikasikia nuru alien hakuamka. We need to fear God. Men of us, we are too vocal. Like in our vocals, there's nothing in our vocals. Unajua kila mtu wa Mungu, not only watumishi wa Mungu. Kila mtu wa Mungu anatembea na weight ya Mungu. Kila mtu wa Mungu hakuna sijui nabii. Nisikizane kwa Mungu. Mungu hakusema kwamba atakuwa anatumia tu wachungaji na manabii. And I'm so sorry, and I don't want to step on your toe. But God in the last days hakusema kwamba atakuwa anatembea na sima prophets. No wonder we have big heads. Can't even change stuff in our homes. Alisema atatembea na kila mtu atakayekuwa amejaa roho. Kwa jina langu mtakemea mapepo. Kwa jina langu mtafanya hiki. Kwa jina langu mtafanya kile. Kwa jina langu. Kwa hiyo roho ya kutambua haihitaji mchungaji na mke wake tu. Kanisa zima inatakiwa kuwa na roho ya kutambua. Kama makanisa leo yanateseka na bomoka kwa sababu watu hawana roho za kutambua. Kweli. Wana each ears kusikia sikia lakini huna spirit. Jesus. Ya kusema which one is true and which one is not true. You can't even discern that mtu anaongea na wewe. I've learned. Jesus. We can't even discern what we don't get us daily. Hey, unajua nini? Hata wewe unaongea na kujua.
mina wapeni kwe. Ukiangalia, fanya tracing ya watu walioenda kinyume na wewe. Huko nyuma isha kuenda kinyume. You can trust them. Pastor Donnie said, yota ndoto, and I will not explain the dream. Because people pick stuff from Facebook. Pastor, yota ndoto asubuhi ya leo. I want somebody who's not in the congregation. Lakini huyo mtu, many times, ikija kwenye case ya mimi na Donis, huwa anakwenda against us. Nilimwambia pastor ni kitu kimoja. If I will see that person in my house, nitamwambia, ondoka sasa hivi. Then people, they will never change. You know who revealed me that secret? It's God himself. Kuna watu, hawatakiwe taku kusogelea. Wakisema sorry, unawambia amen, God bless you. We'll see you in heaven. Kama tutafika huko mbinguni. Jesus. Kwa sababu, wanakuja kutear down what you have built. Kwenye nyumba zetu, au familia zetu, tukijua watu ni waovu. Ukijua mtu atabia kulawiti. Utamwingiza ndani nyumba yako kama mtoto wa kike uko ndani. Sasa kwa nini kwenye Ukristo tunajifanya kama mtu wa jinga? Kwani kujawa na roho ndo ujinga? Nani alikwambia you speak in tongues and you don't have a brain on earth? Only the devil akipossess mtu hajui kinachoendelea. If I speak in tongues, unafanya ujinga, I can see you while I'm speaking tongues. So let's be alert in our spirits. All of us, even prayerful people. What you are born on, you are home now. Can you pray? All of us, we're in the same ditch. All of us, we are trying to seek the Lord. Hakuna aliye mkubwa kuliko mwingine. Hallelujah. Remember, nilisimama kwa ajili ya kuongea kuhusu Joseph. Joseph asingesema yale, asingekuwa waziri mkuu. Come on now. Kwa hiyo kuna vitu vingine usikae pale unajilaumu. Unajua kwa nini nilifanya hivi? I did already have learned from that. So let's go. Come on now. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu you won't go nowhere. Ukiwa unajilaumu, you won't go nowhere. Vile vitu vile kama vinakufunga. Na wengine wakikukolea wanakukumbusha. I know about that. I was wrong. I know about that. What about now? Where are we going right now? Seek the Lord of God. Every friend who's coming close to you. Do you know what wa Mungu? Hatuna muda mrefu kuishi duniani. Ukishahidi 50. Maisha utakayoishi ni nguvu ni 25. Jumlisha hiyo 50 yako. Hauna muda wa 25 years kubebeza watu. Come on. Kujaribu kujiexplainia, you know, kwa kitabu cha kujieleze. The other day nimwambia pastor, acha kujieleza, unajieleza nini? Nobody is putting food on your table. Acha kujielezea. Mungu atawaelezea mbele kwa mbele. Hallelujah. Kwa hiyo watu wa Mungu tuendeni mbele. Hallelujah. Let's focus to the things of God. Jesus. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Hebu tusimame kila mmoja tusimame. Nakupenda, baby, nakupenda.
jina la Yesu Kristo. Tunaposogelea Mungu mwema, umesema wema wako utatufuata. Utakuwa mwema kwetu na hata kwa watoto wetu. Asante kwa maneno yako leo umetukumbusha Bwana. Ninaomba baraka je watoto wako pamoja na sadaka wanaweza kwenda kukutolea kwa moyo mkunjufu, maana wamelisikia neno Jehova kwamba wewe ni mwema. Unatazama, unatazama uweze kuwabariki watoto wako Jehova. Tazama, utawabariki watoto wako Bwana kwa jina la Yesu. Bariki sadaka zao wanaweza kwenda kukutolea. Bariki maisha yao, walinde na mabaya, walinde na wabaya, walinde na matatizo, walinde na mapepo, walinde na mapepo, walinde na mitego, walinde makazini, walinde majumbani, walinde barabarani kwa jina la Yesu. Walinde, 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 walinde na wasioya jua kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Jehova, ukawashike na mkono wako, ukawapiganie Bwana kwa utukufu wako Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja sema amen. Hallelujah. Tupige Mungu makofi, makofi, makofi. Kwa ndugu zetu wa Facebook Live, Mungu awabariki sana. Mungu awashike. Mungu awatunze. Asante sana kwa kuhudhuria ibada ya leo. Nashika sana maneno ya Mungu. Usiyumbishwe. Simama, tembea na Bwana. Aliahidi atakubariki. Asante sana kwa kuwa na sisi leo. Karibu tena wiki ijayo kwa vipindi vyetu vingine tulivyo navyo. Mungu akubariki sana. Asante sana. Bye bye.